Uchaguzi katika chuo kikuu cha Maseno kinafikia kilele wakati ambapo tunaangazia uchaguzi mpya na kuona kama mfumo huu utaendelea uwapa kiwango kipi. Manake katika historia uchaguzi ama uongozi wa chuo hiki cha Maseno kimekuwa katika eneo la Nyanza ama uongozi umekuwa katika eneo la Waluo na hivi mara moja tu ambapo ilielekea katika eneo la Central Kenya. Je, kutakuwa na maswala ya kurekebishwa katika swala hili zima? Karima Emmanuel, Vibrant Media, Maseno.